Wizara ya Afya humu nchini imeibua hofu kutokana na ongezeko la matumizi ya bidhaa za tumbaku miongoni mwa wanawake hasa vijana. Kulingana na Katibu wa Afya Mary Muthoni, baadhi ya wanawake wanajihusisha katika uvutaji wa shisha, sigara pamoja na bidhaa zingine zenye nikotini, akisema kuwa inaweza kuhatarisha pakubwa afya ya uzazi wa wanawake wanazozitumia. James Mwangi na taarifa ile. Matumizi ya dawa za kulevya hasa bidhaa za tumbaku yameendelea kuwa changamoto kubwa ya afya ya umma nchini, familia, jamii na watu wa rika tofauti. Kulingana na utafiti wa mwaka wa 2022 uliofanywa na Mamlaka ya Kupambana na Matumizi Mabaya ya Pombe na Dawa za Kulevya NACADA, zaidi ya Wakenya milioni 4.7 wanatumia dawa za kulevya, huku Wakenya milioni 2.3 wakitajwa kuwa watumizi wa bidhaa za tumbaku. As I stand here, I look at the data in my office and I actually noticed that there's a spike in regards to women and the use of nicotine. When we were growing up, it is the men who used to smoke. These days, it's the women who are smoking vapes, electric cigars, pouches. They are the ones you'll find in shisha dens. Takwimu za hivi majuzi kutoka kwa Wizara ya Afya nchini zimeonyesha kuwa kuna ongezeko la matumizi ya bidhaa za tumbaku miongoni mwa wanawake hasa vijana, hali inayohatarisha kwa kiasi kikubwa afya ya uzazi kwa kupunguza uwezekano wa kupata ujauzito au kuathiri afya ya mtoto. There's a culture shift and we need to really manage it to take care of our young girls who are of reproductive age, and tomorrow they want to have babies. You don't want to have deformed babies because you indulged in some nicotine products or contents which you could not even understand what is the contents in that product. Pia matumizi ya dawa hizi huweza kuathiri viungo vya mwili kama vile moyo, mishipa ya damu na mapafu, huku matumizi ya muda mrefu yakiathiri ubongo na kupelekea uraibu unaompa mtu hamu ya kutumia dawa hizo mara kwa mara. As a national government, we are doing all we can. Kama ni sigara mbaya, sisi tunachoma tu, ama tunakuambia rudisha kwenye umetoa. For fair business, because the taxman is here. He's very keen at getting the money, but we are telling him for any product which is not conforming with the laws of this country, we will not allow it to even be taxed. Serikali ya kitaifa imeendelea kujitahidi katika vita dhidi ya dawa za kulevya kwa kuweka vituo vya matibabu kwa waraibu, wananchi wakitakiwa kuwa makini kuwatambua jamaa au marafiki wanaonyesha dalili za uraibu na kuhakikisha wanapata msaada katika vituo hivyo. James Mwangi, makala ya Undugu Afya.